Aini ya nyato gumuno. Oko hali ya dume bia, nyaini ya. Nao bia siyao, siri ya goo, muameta. Ole mule meta, kana mekora. Kana katel. Nchikodhali tolu katel. Adosyo mati inanga, adosyo kutu yudumekara. No adosyo niyo moya ya bia siyaini ya. Kuma ya Safaricom, Safaricom yo ya bia siya mwini, yo ya sirigi kumi, example. Sirigi kumi, ele haga mwini sirigi mwana adhumuni. Sirigi mwajana na adhumuni, niyo male yaga. Bia isyo tisi ya mwini, bia isyo tisi yao, bia isyo tiyo matu gina luibo, bia isyo tiyo mama kete taruibo, na mwini ule rekorde taruibo, na gatuga, na kamaket, ale ya sirigi mwana adhumuni. So, aini ya maduma, kule mutokoli wa furori, ma request, koro, no kuwate keke, sirigi ya ikomi. Safani kwa mtao niyo ya bia, yo ya sirigi ya na adhumuni. No haya, mara yake siriki mugwaja na adhumuni. Toto nyebone siyao. Tu waka kuga ta aini afurori wa Kenya. Netura support kioneki kia mutu wakori afurori. Na netura support ajeda siya mutu wakori afurori. Na idu horo wa housing, tuwethe ni muno horo wa nyoba. Neguo? Neguo? Tuwethe ni muno horo wa nyoba. Toto tuinafatana nyoba isio. Kito mine geke, mwini witu wakua. Kana mwini ito ona dhe na kana arwara, komitire ese managia horo wakufa gaitha adoko, ekagore idha adoko kili tuwari kana dhate, ega soka makaji ya komitie ge, ya kofagore ya mutumi ya wawusio wa kuero, na mwana wawusio wa kuero, ego wadhero nyoba, kana edhero brot. So ito tunona muto kori ito wafurori, nyero kini na ajeda ajega muno, ya gotoma mwini one nyoba yake. One, nyobeyo, tere ni ejikalaga legede ya giri 15 kana giri 20 kana giri 30 no bisho nare ha bisho idi akwa mwene no eno giri 15 onare ha nyobe no wale kia kuri ha nyobe yo kuligana bi ya siku hosi ekiretwo nyobe yo muisho igatuika yaku na ithue ta aini ne twetekaneria ati ne tugo support agenda ya affordable housing ogwa ne twetekaneria na twaiga icio nicio turenda. Number two, netuete kaneria ate kumamudhanya wa umothe, netuwe kidera kiongozi wito Ngaruiya tachia manua aini othe. A Kenya, netuete kaneria oguo. Na number three, netuete kaneria ate netu kweda dirikari ito etu taithie, netuodo wago kinyira besa siya mwini. Todo besa siya mwini, togu waraigwa adwa igema kiuga, neigera gira mali mama igemono. Koruwa 54% eo ya heto kirio, ekorogo ya upon the gross. Netoge taide kaga. Nolo todo ekorogo e upon net. Si ati inyo ne watu hea kwa 54%. Uka kora mwini dale kedo kila amuta idhia. Nediri kanaga nye dale hiruole mwe. Gere huwaka skiza ga kwa giri komine mwe. Na kirekia ginye ira ne giri mwe. Kwa kwa eo ti 54%. Eo ne 10%. Kwa kwa utokeli horo wa 54. Neto kwa datorole ne 54% yake. Ne ya gross yeka ne ya neti. Si alu tosiyoze. Uka tigo na kale ya kanini. Number 4. Neto yate kaneliate. Kuma munda nye wa umothe. Idhwe tueta association. Tuwa nyita na siyama siyoze siyao ini. Na tuwa tura one association. Ere ya kuto kore. Ego kore ya toto ogoli ya kumali unago diena abere. Toto ogoli ya tione che ya manu ito. Bwana Ngaruiya. Agenda ya kwanza. Pesa. Agenda ya pili. Pesa. Agenda ya tatu. Pesa. Na sasa. Nyumba. Asalia tuna nyumba. Ya mbuisho. Agenda ya pili. Pesa. Agenda ya tatu. Pesa. Na sasa. Nyumba. Of the Republic of Kenya. Yes. Dr. William Samuel Ruto. Kuma sisi kama wasani wa Kenya. Yes. Mtumishi Ngaruiya Junior. Yes. Kwa hii. I'm going to go to the government. Na wewe hii mko chini, mimi sasa. Na wengine wako juu. Wao wateremke na sisi tuko chini tubaki. Sababu utile mwini na kama mwini. Kwa kama wanasema aje hakuna mwini. Mimi baji na
imekuwa bila sasa zote tumepigana mpaka tunashikwa tumefungwa kwa sababu ya hii. Rudi niseme hii na hiyo nimesikia. Ah, atasema sawa tukamuone. Nimesema tuende. Nataka pale nisikize na sitaenda mpaka mmalize. My boss is aware that. So I will take that peleka hiyo message huko, but I wish you be united, you have to do it. So that you have a mkona power ya kutifaitia, sawa sawa? Nao, mpaka waimbaji wengine wana sponsor, mtu waingia kwa social media. Anipige tu na... So now, mimi nikasema nikasaidia waimbaji, watu kadhaa. Number one,